Ahalan wa sahalan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV na kukaribisha katika kipindi chako cha Arocho Skona, ambapo wiki hii michuano ya kombe la klabu bingwa bara Ulaya inarejea. Mechi ya kwanza coach Manchester United anapiga dhidi ya LASK. Kumbuka mechi ya mkondo wa kwanza United alipata ushindi ugenini mabao 5 kwa nunge. Inakuwaje mechi hii? Itakuwa ni game ya mabao na zaidi ya bao 3. Naam, mechi ya pili coach ambayo tuangazie, Sevilla anapiga dhidi ya Roma. Ni mechi itakuwa ngumu na nitakuwa nasema itakuwa ni moja moja. Siku ya Ijumaa mtazamaji, michuano ya kombe la klabu bingwa bara Ulaya inarejea. Juventus atapiga dhidi ya Lyon. Coach, mechi ya mkondo kwanza Lyon alipata ushindi. Tarajie nini kule Turin siku ya Ijumaa? Tunaangalia vile Juventus wamekuwa wanacheza ligi, na ukiangalia wamekuwa wanapumzisha wachezaji wao So inakuonyesha tu dhidi ya Lyon ni mechi watakuwa wanachukua very very serious, na najua watakuwa wanapata ushindi. Bao mbili si mbaya na. Mechi ya pili siku ya Ijumaa, Man City anacheza dhidi ya Real Madrid. Man City pia ni baadhi ya timu ambazo zimesuasua katika mechi za mwisho kabla ligi kutamatika. Tarajie nini anapocheza dhidi ya Real Madrid siku ya Ijumaa? Mechi kali sana, mechi kali sana, na ni mechi itakuwa na mabao na itakuwa ni mbili mbili. Barcelona anapiga dhidi ya Napoli. Coach, Barcelona mambo haijakuwa mazuri kwenye ligi. Unadhani kwamba michuano hii ya Champions League itaweza kuwarudishia adhi yao? Kidogo wamekuwa na suasua ligi, lakini ukiangalia Champions League waga ni mnyama tofauti. So ndakuwa na wapati upato mkubwa sana wa kushinda hiyo mechi, bao kama 3 hivi kwa bila. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia ni mechi kati ya Bayern Munich anapiga dhidi ya Chelsea. Coach, Bayern ni bingwa kwa mara nyingine kule Ujerumani. Alishachapa Chelsea kwa ugenini. So ndakuwa na mpati upato mkubwa sana wa kushinda hiyo mechi, bao kama 4. Na coach, mechi ambayo lazima tukaangazia ni mechi kati ya Arsenali na Chelsea. Ubashiri wako mabao 2-1, ushindi wa Arsenali ulitimia. Inakuaje coach? Hiyo ni kitu niliona Arocho, ni kitu niliona. Na si ati Arsenali ni timu yangu. Hii ni kitu tuliona na hivyo ndio ilifanyika. Na mtazamaji wa ODTV, umemsikia Sami Omolo Pamzo akitoa udadisi wake. Yanayosalia ni kwako wewe. Fanya mambo yako na uzidi kuitizama runinga ya ODTV, manake Odi tunakujali wewe. Sezi bet,